The word that I've spoken to you. The word that I released from this altar. Because they are spirit and they are life. Three things. That will make you forget. The Bible says this. That when the word of God is released, the birds of the air, they come and they steal it. Wanakuja wanaliiba. You know that story? That's a parable in the Bible. Iyo hadithi ambayo Yesu alipeana kwenye Biblia. There's a word that falls on good soil. Kuna neno inaanguka kwenye mchanga mzuri. There's a word that falls on rocky ground. Ngine inaanguka kwenye mawe. But there's a word that is stolen by the birds of the air. Lakini kunao ingine ambayo inanyakuliwa ama inaibiwa na ndege wa angani. And the birds of the air are significant of evil forces. Na hiyo ndege wa angani pale inaashiria roho ambazo ni za uovu. So the word is released with a lot of power from this platform. And you get excited to hear the word of God. But that word does not precipitate to your spirit. The bad word of the air, take it away. And you remain where you are. You don't grow into maturity. You don't receive what the word has said. So the bird of the air can steal the word of God. The second thing, when the word of God is released, there is a state of your mind. Kuna hali fulani ya kiakili au ya kimawazo. I can call it a mental dullness. Ambayo ni kama uzito fulani wa kiakili. That is demonically instigated. Ambayo unapo umeletwa na mashetani na mapepo. A mental blindness. Upofu wa kiroho. That does not allow you to receive the word. Ambayo unakosa kuruhusu wewe kuweza kupokea neno lake Bwana. That you can sit in the hearing of the word of God. Hapa unaweza keti sehemu ya kusikia neno lake Bwana. But your mind is not able to receive the word. Lakini nia yako ama mawazo yako yanakosa kupokea neno. Because your mind is cluttered with so many things. Na akili yako imechanganywa na vitu nyingi. And your mind has been made dumb. Na imeduwa. A mental blindness. Bwana uzita upofu wa kiroho. That is demonically instigated. Bwana kwa pale na mapepo na mashtani. You have a desire to hear the word. Unatamani sana kusikia neno. You come into the house of God to hear the word. Kuja katika nyumba ya Bwana kusikia neno. You sit there to listen to the word. Na keti pale kusikia neno. But there is a blindness, a dullness in your mind. Lakini kuna uzito upofu ambao umewekwa ndani ya akili. That does not allow you to receive the word of God. Ambao unakuzuia kupokea neno lake Bwana. The Bible says in the book of 2 Corinthians 4:4. Maandiko yanasema kitabu cha Wakorintho wa pili 4:4 that the god of this world, ya kwamba Mungu ulimwengu huu, who is the devil, bali shetani, blinds the mind of those that are unbelieving, anapofusha nia za wale ambao hawaamini, that they may not see, ili wasiweze kuwaza, the light of the glorious inheritance of Christ, ili wasiweze kuona utukufu unaong'aa wa Yesu. So your mind is blinded. Kwa hivyo nia yako, naomba nisome ile andiko vizuri. 2 Corinthians 4:4. Wakorintho wa pili 4:4. Maandiko yanasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. If you read that scripture, ukisoma andiko lile, you might think it applies to the non-believers out there. Unaweza waza kwamba ni ya watu walioko nje. But there's a lot of unbelief in the church. Lakini kuna watu wengi walio kanisani ambao hawaamini. You don't believe the word of God as it says. Waamini lake Mungu jinsi ilivyo. The good news of the gospel of Christ, the good news of the gospel of Christ, injili hii ya Kristo Yesu, is four-faceted. Inakuwa na sura nne. There is a good news of the gospel of salvation. Kuna injili ya wokovu. There is a good news of the gospel of the mercies of God. Kuna habari njema ya huruma ama neema za Mungu. There is a good news of the glories of God. Na kuna injili ya utukufu wa Mungu ama sura ya utukufu wa Mungu. And there is the good news of the judgments of God. Na kuna habari njema ya hukumu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. So the gospel, why, has been given
kusepeana kwetu. But the entrance of that gospel, of that good news into our mind, can be prevented by some forces of the enemy. So that we don't receive what that good news is. So there's a mental blindness that can come. So the birds of the air can steal the word. Or your mind can be blinded. And the third thing, as I told you, you fail to write the word of God on the tablets of your heart. Unakosa kuiandika neno lake Bwana katika moyo wako. The tablets of your heart. Katika moyo wako. I want us to read the book of Proverbs chapter 7. Soma kitabu cha Proverbs 7:3. Midhali 7:3. As I finish. Saba tatu. Midhali saba. Midhali kifungu cha saba mstari wa tatu. Yes, Pastor, you can read that. Andiko inasema, zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. That is talking about the word of God. Inaongea habari ya neno lake Bwana. Bind it upon the fingers of your hand. Zifunge katika vidole vyako. Write them upon the tablets of your heart. Ziandike kwenye kibao cha moyo wako. Now, sometimes we read the word of God and we take it the way it is and we don't think so much about it. Kuna wakati ambapo nasoma neno lake Bwana nakosa kuiwazia sana. But I have learned to read the word of God slowly. Lakini nimejifundisha kusoma neno lake Bwana polepole. This scripture is telling us, haya maandiko yanatuambia, write the word of, bind the word of God on your fingers. Pamba fungia neno lake Bwana kwenye vidole vyako. Write the word of God on tablets of your heart. Na uliandike neno lake Bwana kwenye kibao cha moyo wako. How do you do that? Unafanya hivyo namna gani? How do you write the word of God on the tablets of your heart? Utaiandikaje kwenye moyo wako, kwenye vibao vya moyo wako? So, what is this tablet of your heart? Hiki kibao katika moyo wako ni nini? And how do you write? Na unaandika the word of God on the tablets of your heart. Unaandikaje katika vibao vya moyo wako? Bwana asifiwe sana. Amen. I want to put it to you. Nataka nikwambie hivi. As I finish, napomaliza, that you can write the word of God on the tablets of your heart. Kamba unaweza ukaandika katika kibao cha moyo wako neno la Mungu with the pen of meditation. Kwa kalamu ya kutafakari. I'll say that again. Amen. You are required to write the words that you hear. Unahitajika kuandika neno unalolisikia. The teachings that are spoken by the servant of God. Mafundisho yote ambayo yananenwa na watumishi wa Mungu. The prophecies that are spoken into your life. Unabii zote ambazo zinanenwa juu ya maisha yako. Scripture says that bind them on your fingers. Maandiko yanasema zifungie kwenye vidole vyako. Write those words. Na uziandike uandike hiyo neno on the tablets of your heart. Katika vibao vya moyo wako. We have heard so much spoken to us. Tumesikia mengi ambayo yamenenwa kwetu. But we have forgotten. Lakini tunasahau. Because we fail to write them on the tablets of our hearts. Maana tunasahau kuandika kwenye vibao vya mioyo yetu. And that's why the way we were 3-4 years ago. Ndio maana unaona mtu anabakia jinsi alivyokuwa miaka miwili mitatu minne. We don't seem to progress. Haonekani kuendelea mbele. This word is power. Neno hili ni nguvu. This word is spirit. Ni roho. This word is able to elevate you to your next level. Ina uwezo wa kukuinua kupeleka kiwango kingine. But we have remained the way we were year in, year out. Lakini tunabakia jinsi tulivyokuwa mwaka huu na mwaka mwingine. But God is saying to us today. Lakini Mungu ananena nasi leo. The words that you hear. Neno unalolisikia. Write them on the tablet of your linka kwenye vibao ya moyo wako. And the Spirit of God is saying to us, you can do that through meditation. Na Roho Mungu anatuambia kama unaweza fanya hivyo ukitafakari neno. Meditation, the root word for meditation, ile neno kutafakari inatokana na comes from the word hagar. Inatokana na neno hilo hagar ambayo iko ama neno
Yunani, Hagar. And Hagar means na Hagar inamaanisha that you meditate in a way that you are almost murmuring. Ya kwamba unatafakari kwa kiwango ambacho ni kama unanena vile. You are saying some things, almost saying them loudly, but you're not. Yani unasema kwa ndani ndani kana kwamba karibu zinatokea kwa nje. Now that is the only way you can translate the word from your mind to your spirit. Hivyo ndio unavyotembeza neno lake Bwana kutoka kwenye akili zako mpaka kwenye roho yako. The Eastern religions, wale watu wanao dini za kule mashariki, they know what meditation is all about. Wanafahamu vyema kutafakari. They do a lot of meditation. Wanafanya wanatafakari sana. And that makes them strong in their faith. Na inawafanya wawe wenye nguvu katika imani yao. But Christians, we don't meditate. Lakini Wakristo huwa mara nyingi hatutafakari. We just read the word and the word is stolen by the birds of the air. Tunasoma neno, nasema neno na inaibiwa na ndege wa angani. But God is saying to us today. Lakini Mungu anatuna nasi leo. Right? And make words that you hear, neno unalisikia, on the tablets of your heart, juu ya vibao vya moyo wako. Meditate on those words. Tafakari ile neno. That word may be engraved in your spirit. Ili neno ile liweze kupachikwa kwenye roho yako. So that word can be able to come out when you need it. Ili wakati utakapolihitaji litoke. Because the spirit that you have been given, maana roho uliyopokea, the Bible says, alipo nasema, the spirit will remind you. Kwamba roho atawakumbusheni. The things that have been spoken, mambo yale ambayo yamenenwa kwenu. So they must be somewhere in your spirit. Lazima yawe mahali fulani katika roho yako. But when you need them, the spirit will bring them to remembrance. Hili ukihitaji roho akukumbushe. Bwana asifiwe sana. Amen. So I want us to do just one short trial. Ningependa tujaribishe kwa kifupi. Pastor was been speaking to us yesterday. Amenena nasi jana about how God loved us even before we came. Kuhusu jinsi Mungu alivyotupenda hata kabla hatujaja. It has nothing to do with what you have done or what you will do or what you have not done. Haina lolote kuhusiana kile ambacho umefanya, kile ambacho ama kile unaenda kufanya. So I want you to see this. Nataka uone hili. We can take that word that the pastor spoke to us yesterday. Tunaweza chukua hilo neno ambalo mchungaji alinena nasi jana and start meditating upon it. Tuanze kuliwazia. And meditate upon na kutafakari. And that word may be engraved in our spirit. Na hiyo neno iweze kupachikwa ndani ya roho zetu. And when that word has taken place in our spirit, hiyo neno likianza kufanya kazi ndani ya roho zetu, you will change. Utabadilika. You will be transformed. Utabadilika. When I speak your son. Amen. So I want us to want you to see this. Nataka useme hivi. Kila mmoja. To see this. Oh, nataka uone hivi. That word that was spoken to us. Neno hilo neno kwetu. If I was to meditate upon it. Kama nilikuwa nianze kutafakari hilo neno. Don't lose me. I want you to listen. Nataka usikilize. I want you to be doing this in your home. Nataka wewe unafanya hivi nyumbani kwako. When you wake up to do your devotion, unapoamka asubuhi kufanya kusoma neno asubuhi. Maybe when you're traveling in a matatu, in a daladala. Labda unapotembea kwenye matatu, kwenye daladala. Maybe you have your free time. Labda ukiwa na wakati wako ambao ni wakati ambao ni wazi. Take your time. Chukua muda wako. The pen of meditation. Chukua kalamu ya kutafakari. Write the words in your spirit. Waanze kutafakari na kuandika hilo neno ndani ya roho yako. So that those words can be life to you. Ili hilo neno iwe uzima kwako. So God loves me. Hivyo unaanza kuwaza Mungu ananipenda. Even before I was born. Hata kabla sijazaliwa. Before I even came to be birthed. Kabla hata sijaletwa nizaliwe. He knew me. Alinijua. I was there. Nilikuwepo. He loves me without condition. Ananipenda pasipo masharti. He loves me eternally. Ananipenda milele. Not because of what I have. Sio kwa kile nimetenda, but because of what I have not done. Sio kwa kile ambacho sijafanya. He is my father. Yeye ni baba yangu. He loves me. Ananipenda. He has given me his spirit. Amenipa roho yake. His spirit is within me. Roho yake ipo ndani yangu. To strengthen me. Kunitia moyo. To give me insight. Kunionyesha mambo. I am loved of God. Nimependwa na Mungu.
Nothing shall stand in my way. Hakuna kitakacho nizuie. Nothing shall stop me. Hakuna kitakacho nizuie. I will achieve what God wants me to achieve. Nitafikia kile ambacho Bwana angependa nifikie. I will move in victory. Nitatembea katika uwezo na ushindi. I will move in power. Natembea katika nguvu. I am loved of God. Nimependwa na Mungu. I am a success. Mimi ni nimefanikiwa ama nimefaulu. All things concerning me. Kila kitu kuhusiana na mimi. The Father has made that to be perfect. Baba amekifanya kiwe kamilifu. Hallelujah. Hallelujah. You meditate slowly. Una tafakari polepole. So that those words can precipitate to your spirit. Ili neno liweze kupachikwa ndani ya roho yako. And when you say those words, unapoyasema maneno haya to yourself, kwako mwenyewe, repeat them. Unapoyarudia in the morning, kila asubuhi, when you walk, unapotembea, before you sleep, kabla hujalala, they will be ingrained in your spirit. Yanaingia ndani ya roho yako. And that life will come out. Na ule uzima utachomoza. Hallelujah. Amen. That is something that we need to practice as Christians. Hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kufanyia kazi kama Wakristo. So the pastor has been speaking. Kwa hivyo mchungaji amekuwa akinena. Forget not the words that he's speaking. Usisahau ile neno ambayo amekuwa akinena kwetu. The bishop has been teaching you. Askofu amekuwa akitufundisha. Forget not. Usisahau. Write those words. Andika hilo neno. On the tablet of your heart. Katika vibao vya moyo wako. Bind them on your fingers. Katika vidole vya mkono wako. I want to show you how I bind them on my fingers. Really kuonyesha vile ambavyo huwa nafanya na viweka kwenye vidole vyangu. I write scriptures. Huwa naandika maandiko on small stickers like this. Kwa karatasi ndogo kama hizi. And I buzz na gundi ya kuweza kubandika. So I write the scripture. Kwa naandika andiko. And that becomes my scripture for the day. Na hiyo inafanyika andiko langu ya siku. Or for a week, ama wiki. And I read that scripture. Na nasoma ile andiko. And I meditate on that scripture. Na tafakari. I'm binding it to my fingers. Ninaiweka katika vidole vyangu. Because this mind, maana akili hii, can forget. Inaweza kusahau. But they say that repetition, lakini wanasema kwamba kurudia rudia, is the persuader of the mind. Ndio jambo ambalo shawishi akili. So you have to repeat. Kwa hivyo lazima urudie rudie. Meditate. Utafakari. So you have it in your mind. Hivyo uwe nalo katika akili yako. Bind it on your fingers. Uiweke katika vidole vyako. And then you meditate upon it. Kisha uweze kuitafakari. And then it goes down into your spirit. Inazama katika roho yako. And you become enriched. Na unafanyika yule ambaye ana. And you become a powerful Christian. Na unafanyika Mkristo mwenye nguvu. For this one year or 2 years you've been with the bishop. Kwa mwaka mmoja au miaka miwili ambao umekuwa na askofu. If we have been meditating on the word that he has been teaching you here. Kama ukiwa umetafakari neno lile ambalo anatufundisha. I can guarantee you this would be a different church. Na kwambia kweli kanisa hili litakuwa tofauti. But we have been forgetting. Lakini huwa tunasahau. But thanks be to God. Lakini tumshukuru Bwana. Because today, kwa sababu leo, we are reminded. Tunakumbushwa. We need to meditate on the word of God. Kwamba tunahitaji kutafakari neno lake Bwana. Write those words on your tablet of your heart. Andika neno hili katika vibao vya moyo wako. So forget not. Hivyo usisahau. Pastor is going to speak. Nitapenda kuzungumza. Forget not what he says. Sisahau kile ambacho anasema. Because those words are spirit. Maana yake ile neno ni roho. I want us to say a confession. Nataka tuweze kukiri pamoja. So that these words can remain. Ili neno hili lidumu. Holy Spirit of God. Sema Roho Mtakatifu wa Mungu. Say it with strength. Sema kwa nguvu kutoka ndani. Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu wa Mungu. I want you to stand up. You know when you say some things if you want to say it, kama tusimame ili tuweze kuisema vizuri. Because if you don't say them, maana usipoisema vizuri, then you will not receive it. Basi hatutapokea. So you must say it. Kwa hivyo lazima tuiseme. So that you are able to receive it. Ili uweze kupokea. Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu wa Mungu. Remind me the things that I have heard. Nikumbushe mambo yale nimesikia. Stir up the well of the waters of the word. Chochea kisima cha neno ndani yangu.
Allow those words to build me. Ruhusu ile neno lilijenge. And complete me in Christ. Na lilitimili na lilifanye kamili katika Kristo. We will repeat that again. Tutarudia hiyo tena. Holy Spirit of God. Roho Takatifu wa Mungu. Remind me the things that I have heard. Nikumbushe niliyoyasikia. Stir up the well of the waters of the word in me. Chochea kisima cha neno ndani yangu. Allow those words to build me. Ruhusu lile neno likanijenge. And complete me in Christ. Na likanifanye kamili katika Kristo. We'll say it the last time. Tuisema kwa mara ya mwisho. Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu wa Mungu. Remind me the things that I have heard. Nikumbushe mambo niliyosikia. Stir up the well of the waters of the word in me. Chochea kisima cha neno ndani yangu. Allow those words to build me. Ruhusu lile neno likanijenge. And complete me in Christ. Na likanifanye kamili katika Kristo. Give the Lord a hand clap. Give the Lord a hand clap. Pigia Bwana Yesu makofi. Give the Lord a hand clap. Pigia Bwana Yesu makofi. Give the Lord a hand clap. Glory. Hallelujah. Glory to God. Amen. Amen. God will remind you. Mungu atakukumbusha. Keep on meditating. Endelea kutafakari. Keep on incorporating that as part of your daily routine. Liweke hilo ndani ya moyo wako kama jambo ambalo ni ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Amen. Pastor, you can continue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongezea Yesu makofi hayajatosha ya Bwana Yesu. Asante mchungaji Sabina kwa sababu ya neno hilo. Tuna wakati wa kuweza kuomba. Bwana asifiwe sana. Maana tumesikia neno lake Bwana. Si kweli? Naomba tukae dakika moja. Weka vitabu zote kando. Angalia huko. Bwana asifiwe sana. Hili neno ambalo tunalihubiri, kusudi la Mungu ni kwamba mjengo wetu uendelee kuongezeka kwa kimo, kwa upana, kwa kina, uendelee kuongezeka mpaka tuwe majitu katika neno. Bwana asifiwe sana. Na wakati ambao unasikia neno kama hili ambalo mchungaji ameleta kwetu kwa saa sana, kuna jambo fulani ambalo inastahili liingie ndani ya moyo wako, ya kwamba kama mtu akienda afanye maangano na shetani siku moja, siku ya pili unamuona na labda gari nzuri, labda biashara nzuri, labda amejenga, ingawaje maangano yale yatamtokea matatizo.